comparto el cuadro. Usama bin Zaid bin Haritha
رضي الله عنهما هو ويراضي وجهه إيه هنا بباكي أسامة المصحبة منهم رباك زيد بن حارثة المصحبة هو زيد بن حارثة خبر ذات الفجر كان لنوية قاية اللي هو زينا بنتي يحشي هلق بادايا كمواجة أقولوا لنتوم صلى الله عليه وسلم نا خبر ذات الفجر كان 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 فلما قضى زيد منها وقرا زوجنا فتندلق أكفاره بطنه
na kaitafsiri kwa tandale kwa maana utamu yatatoka matumbo uchango utatoka uchango wa tumboni mwana akafu ya tafsiri amaa amaa ni machango machango ni yale yaliyopinda kama paipu mlenda ya tumbo kwa hivyo kutuja chakula eh? Basi yatatoka machango ya tumbo lake ndio alikuwa tafsiri huyo patandele kwa kwamu yatatoka machango ya tumbo lake sababu ni fayaduru biha yatamzungusha haya machango kama yaduru himaru filaha kama anapozunguka punda katika kiwe au katika jiwe la kusaga haya ni mazingira ambayo sisi hatuna na hapo ni sasa duniani ndio kile haya kusaga kiwe au jiwe la kusagia tunaojua hivi ni lile ambalo kunakuwa na jiwe la chini lilowekwa la utako alafu kuna jiwe la juu ambalo lina mpinyo pia alafu kuna tundu kwa ajili ya kuingiza kitu kama kunde au ngano au tama alafu linazunguzwa kuna mtu mwingine wa kuchomekea katikati alafu linazunguzwa wa hivi wanayo kamera wanasalia ama wanaweka sinia chini au wanaweka mkeka au kitambaa alafu wanasalia ile inaitwa raha jiwe la kusagia. Sisi tumepotea haya na tutapata kwa kusema wengine hata hawajua na hawajaona. Sasa wao walikuwa wana kubwa kuliko hiyo. Linakuwa kubwa ambalo binadamu hawezi kuzungusha. Linafungwa kamba, anafungwa punda kamba ile shingoni. Alafu anazunguka ile punda. Kila kizunguka anazungusha ile ile jiwe alafu linasaga ile ngano au mtama. Ni kama mashine ya kusaga. Lakini anayezungusha punda, azungushi binadamu. Kwa kawaida aliyezungusha binadamu. Ni namna fulani ya blender lakini za kizamani za mawe. Hiyo blender zetu za umeme hizi za sasa. Ni kitu kizunguke, kisage kile kilichomo, kilichomo ndani. Sasa kuna kuwa na jiwe kubwa sana. Alafu inawekwa ngano hapo, au kitoke kinachowekwa kama kunde mpunga, alafu kuna jiwe jingine juu yake inawekwa, ambalo lina mpini, alafu limechomekewa pale kwenye jiwe lingine. Ndata kwa lizunguka ni juri. Kizunguka, linasaga ile ngano kwenye kitu kitu mfano. Alafu ile kubwa, linafungwa kamba kwenye mpini wake. Alafu kamba ile linafungwa kwenye shingo ya punda. Alafu ile punda, anasukumwa ili azunguka. Kizunguka, anazunguka na nijue, ndata kwa nekaze kwa nani. Kwa hivyo ni namna fulani ya kusaga na fana. Tumelewa le, tumejaribu kuileta kuchati, ige, akilini, lakini haipo katika duniani. Basi yaduru himaru filaha, kama yaduru himaru. Kama anapozunguka punda, katika hicho kisago, raha unatokaita kisago, chenye kusagia jambo. Ambao pia kinaitwa kiwe, katika Kiswahili, katika maana kiwe, K-I-W-E, kiwe. Fajtamiu ilayhi an-nari, basi watakusanyika kwake watu motoni, fayakuluna, basi watasema, ya fulani malaka, e fulani we una nini wewe? Alam takuta amuru bil ma'ruf? Ye hukuwa ukiamrisha mema watana ni mkali na kukataza maovu? Fayakulu bala, anasema hapana nilikuwa nikifanya hivyo na amrisha mema na kukataza maovu ndio. Kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi. Nilikuwa nikiamrisha mema lakini siyafanyi wala ni mkali wa atihi na nakataza maovu wala kuna yafanya. Hebu alikuwa mnafiki. Alijiitwa kijua na kupare na nani? Tutende sana. Kauluhu tandaliku kwa dali kumbala. Kwa dali isokuwa na nukta, iliyopuuzwa. Dali iliyopuuzwa, maanake dali isokuwa na nukta, ndugu unajua. Kwa maanahu takruji, maanake yanatoka matumbo. Walaktamu alamau na chango, yale ya ndani kabisa. Wahidu hafitbun, umoja wake ni fitbun ya kwamelia. Ingawa neno waktabu ni sasa, inaweza likatumika katika maana nyingine. Lakini kwa hapa limeleta maana hiyo, eh? Babu la amru bi adai amana. Lango wa kuamrisha kutekeleza amana. Umetoa kitu, ukihifadhi, mpaka wakati wake ukikabidhi. Sasa ukabidhi vile vile na kutekeleza. Na hii ni nani tatizo kubwa katika tabia za binadamu? Huo uaminifu. Anapewa mtu pesa afikie tu, azipiki kama zinakotakiwa. Hawa wenzangu wanajua wahangaikaji walioko Unguja
wanapopeleka pesa katika kituo cha pesa kwa wazee wao, wanazama wanampa nani kuzungumza. Mara nyingi yanatokea malazi kumi, wahangaikaji walioko mjini wanapopeleka pesa kwa wazee wao walioko nje ya mji, ikiwa anatoa mtu mara nyingi kunakuwa na hizi ndo kuna hiyo mifumo sio ya kiemu ya nini inakatakata pesa, lakini bado baadhi ya wazee waliweza kutumia mifumo kama hiyo na mitandao kama hiyo, bado inabakia swala la uaminifu na kutoa mtu kitu anakijiti kama inavyotakiwa ni tatizo kubwa sana, au kujihifadhi mpaka wakati wake akitoe kama lote changamoto. Qala Allahu ta'ala kama mwenye mtukufu ina Allah amuru, hakika Mwenyezi Mungu anakupeni amri atuatu la manati kutekeleza amana ila ahli ya rahma aina sababu ya kimaalumu kuteremka. Wa qala ta'ala inna aradna al-amana, hakika sisi tumeyorodhesha amana ala samawati kwa mbingu wal ardhi na ardhi wal jibali na majabali fa abaina yakadoma an yahmilna wa kuibeba amana hiyo wa shakna mina na wakaiyolea huruma wakaiogopea hiyo amana wa hamala lisanu wa kuibeba binadamu innahu kana dhaluman, hakika yeye kabla hapo alikuwa dhalimu mkubwa yakula tena kuinga sana chote na tabia ya mungu wenzake tu, lakini baada ya hapo akaelimika. Na binadamu bila mwongozo wa Mwenyezi Mungu ni mjinga sana. Ni nadhani mkubwa. Ndio hii tunaokosa imani, tunaokosa dini, tunakuwa jinga, tena dhani mkubwa. Aidha tuna maelezo mengi katika tawhidi, lakini somo letu kubwa liko kwenye neno amana. Sasa baada ya wanazuoni wanasema inna aradna al-amana ta'ala samawa, hakika sisi tuliipeleka amana kwenye mbingu, kwani mbingu inaweza ikabeba amana au wanakufunua malaika walioko mbinguni. Wal ardhi, na ardhi huku kumwondoa binadamu wanakufunua viumbe wengine, au ardhi yenyewe inakubeba amana. Sasa wako wanasema ni hakika mbingu yenyewe na ardhi, na kusema mbingu kwa maana walioko mbinguni na ardhi kwa maana walioko ardhini kumwondoa binadamu. Lakini hapa ni maelezo ya wafasiri bali. Wal jibal kama jibali, wewe kama jibali yenyewe unasema ni watu wenye nguvu au kumbe wenye nguvu kabisa na wao vitakata. Hiyo ni katika tawhid. Baada ya hiyo tukagoma aina hii la kuibeba mara hiyo kwa sababu na mimi anakuwa na watu sinaye kwa mtu wewe. Wa hamala hadi insanu, lakini binadamu anazobali kubeba ila ukana dhabu kwa chakula. Yeye kabla ya kuongozwa na Mwenyezi Mungu alikuwa bali Mungu kwa tena mzinga mkubwa sana. Bila muongozo wa Mwenyezi Mungu mpaka patae mkosa mingawe atakulumu. Kwa hivyo amejenga hoja hii hapa. Hadithi sasa ndio somo letu kubwa. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: Ayatul munafiqi thalathu. Idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada kadhaba, wa idza tumina khana. Muttafaqun alayhi. Hadithi maarufu sana hii katika matukio ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alama za munafiki ni tatu. Aya hiyo maana yake alama. Na tumewahi kusema kuwa aya inakuja kwa maana ya alama, inakuja kwa maana ya aya ya Qur'ani. Hapa ni alama. Aya tu munafiki, alama ya mtu mnafiki ambaye imani yake si ya kweli, anajificha ficha tu kwenye dini. Basi salafu ziko tatu. Idha hadatha, anapozungumzia jambo kusema uongo. Haridhiki yeye na kusema ukweli mtupu. Lazima ndani yake atatia chumvi, atatia na uongo. Wala usimwamini katika kufikisha taarifa. Kwa vyovyote vile atatia dalaka. Hana uwezo wa kunukuu jambo kama alivyolisikia, kama alivyolishuhudia. Lazima atie majoto na madoido mpaka alikie Mungu lile. Na hii nayo imekuwa hulka kwa watu wengi. Na ukitaka kujua wewe sema jambo hivi na kushangaza shangaza, alafu subiri uko nje. Mimi ni mzungumzaji mmoja mzuri sana kupitia rugu habari na madarasa. Sasa kwa mwingine huwa nawasikia watu nje wanapoyanukuu maneno yangu mpaka na cheko. Mmoja ni kama ni kijiwe kimoja cha kahawa. Kuna mtu hataki kunijua mimi hajui. Anasema, "Wewe ni shaka sana." Anasema hivi, anasema hivi, akasema maneno pale siku ya sema hata mahala pamoja. Na kwa hivyo kukuta kamusu na kukukumu jamna, labda litania, haya mwata katika utani, kasha, ikia, manake, kibebea, anasema. Asa mtu kuda mtu, usta mtoto kukono na mjua, mina msikia sikia. Na mene kwa kwa? Na watu wote wakati ya kata. Ndiyo kutika. Anapokea taarifa mtu, anakuwa anaiongezea chumvi. Lazima itie uongo, madoido, manjonjo,
hivi. Akisikia mtu kaomba milioni moja, asema kaomba milioni kumi ule. Akisikia kumi, asema mia. Akisikia mia elfu, itakuwa bilioni hiyo. Yaani anaongeza sifuri tu. Kila wakati anaongeza sifuri kaja namba tu. Shilingi kumi, atazifanya mia. Shilingi mia, atazifanya elfu. Elfu, atazifanya kumi. Elfu kumi, atazifanya laki. Lazima katika kuzungumza atie chumvi. Hakubali hapo. Uongo anakuelezea. Sasa hii ni haraka kinapo. Ambayo sasa hivi Waislamu wengi hatuepuki alama za kila. La hadda kadaba. Anaposimulia basi unasema hadi. Wa idha wa'ada kana. Na anapoahidi kwenda kinyume. Anafanya zile ahadi kama mitego tu ya kuwanasa watu, lakini hana nia wala madhumuni ya kutekeleza anachokiahidi. Ndani nafsi yake hakusudii kutekeleza, anakusudia kudanganya tu, hakutia kwenye tamaa basi kufanya jambo lake, alafu tayari mnaburudana. Unakuwa kufanya kazi yake mnapata na shingapi? Basi alikuwa mtumwa. Ah, ungeuza basi basi ungeuza pesa haya, atakupata nini? Ushamaliza bwana 30 zilikuwa nyingi, mnaanza tena mjadala, ushamaliza kazi. Jamani, tulikubaliana 30 nimeanza kazi. Tena sasa kama kazi ndio sema 30 nini? Tunaanza tu kujadiliana baada ya kumaliza kazi. Ah. Ni wazika. Kwa hivyo kauli zake hazithaminiki. Hazithaminiki. Na watu kama hii wanaharibu mwenendo wa biashara, mwenendo wa uchumi, mwenendo wa maisha. Muda wote wanakuwa wao kazi yao kuahidi vitu alafu watekeleze. Na katika hili wanasiasa pia wanahusika. Hatukusudi kumsema mtu maalum, lakini tunasema wanasiasa pia katika hili wanahusika. Maana tukisema hivyo katika watu wa chama, wanasiasa fanyeni kazi yenu ya ushehe. Kazi yetu ya ushehe ni kuzungumza na kila mtu, ukiwemo wewe mwanasiasa. Kama ilivyokuwa wewe kazi yako kumuongoza kila mtu, tukiwemo na sisi mashehe unatuongoza, ndio lengo lako. Na sisi kazi yetu kusema tunachohusu kila mtu, ukiwemo wewe mwanasiasa unachoongoza. Wanasiasa wakati mwingine wanahidi vitu ama hawana uwezo nacho, au wanajua wazi kwa kutekelezeki. Wanayo tabia hiyo, na mpaka ikafika mahala watu wakadhani siasa ni uongo. Siasa si uongo, lakini wanasiasa wanatokea kusema uongo. Tena sasa nafika mahala inajengeka kama vile tabia kwa siasa ni uongo, lakini wanasiasa wanaongoza katika kuahidi mambo ambayo hawayatekelezi. Tumevamia na kule hapo wapo. Hatusemi kwamba labda vyama vina nia hiyo na nini, lakini wamo katika wanasiasa ambao wanapenda kuahidi mambo alafu hawana uwezo nayo au hawatekelezi. Na wakati mwingine hawatokei mbele ya jamii kujitetea kwa nini wameshindwa kutekeleza jambo hilo. Imeni. Watu wanatoa kura, kwani watu hawataki kudanganywa, wanataka kuwa tu ukweli tu. Tunafikiri tu kwamba lazima useme uongo ndio watu wakupe kura. Si lazima useme uongo. Unaweza ukasema ukweli na watu wakupa kura. Kwani nikupe mfano mmoja. Wakati wa mfumo wa chama kimoja, wa chama kimoja kulikuwa kuna ile siasa kwamba watu wawili wanateuliwa na chama chao kwenda kugombea wote kwa pamoja. Alafu mkutano wao unaandaliwa kila mahala kwa pamoja, anajieleza huyu, alafu anajieleza huyu. Palikuwa na mtu mmoja anagombea ubunge, alafu kesapewa kiti cha kwanza. Alafu hakufanya kitu ambacho watu walitarajia. Kuna mwingine akisimama anasema huyu bwana amenipa miaka mitano iliyopita, hakufanya lolote. Nipe nini nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Anasema wewe watu wanamtakia. Alafu anapewa yule wa zamani. Akisimama sasa jamani, alisema utaanza wote. Miaka mitano nilionipa, nilikuwa sina nyumba, nimejenga nyumba. Nilikuwa sina gari, nimenunua gari. Nilikuwa sina ada za kulipa watoto wangu shule sekondari, nimelipia miaka mitano iliyopita. Nipeni tena miaka mitano ijayo, sasa nifanye yenu yangu ishamaliza. Huyu mwenzangu yeye yake bado hajafanya. Mkimpa ataanza kufanya yake, akimaliza atakuombea tena miaka mitano ijayo ndio afanye. Mtazidi kuchelewa. Watu wakapokea kura kama yule ndio kwanza. Suala si uongo. Suala namna gani najenga hoja na wapiga kura na kuelewa? Hakuna haja ya kusema uongo. Haja iliyopo ni kujenga hoja, wapiga kura waweze kuku. Tatizo la wanasiasa wetu wengi, swala wanadhani lazima watumie uongo. Si lazima,
si lazima. Unaweza kujenga hoja na wakakuelewa kwa hiyo. Lakini nasema hili ni eneo moja wapo ambalo wanasiasa wengi wanamsikia. Wa idha waada na ana kwa hili kwenda kinyume na ahadi anayo. Wa idha kumina kaa na anapoaminiwa hufanya ghiana akenda kinyume. Chochote unatoa kinyume. Kuna viwango vidogo, kuna viwango vya kati na kuna viwango vya juu. Viwango vidogo ni hivyo kwamba bwana hii laki moja kama mtu fulani. Akifika kule ah, nilipewa laki moja lakini najua kwa kati tatu solo kupata tatizo la mawasiliano na nini, nikatumia 20,000. Sasa kama nini? Kuna pale pale kwa sababu kajitetea tetea lakini ah ah. Shingo upande hii kidogo ndio ya kiwango cha chini. Anapiga pale ana apologize. Zaitu apologize. Na maradhi sana sana. Nimetumia kidogo chini lakini ni zabadini na nini. Kile kiwango kidogo unakula nikika. Una kiwango cha pili anapewa 100,000 na kuletea 50,000. Wala kwa bika na tumetoka laki. Nusu kati. Wala kiwango kingine anatoa laki akuletea kitu. Anasubiri baada ya mwezi mmoja mwezi mitatu anakuletea nyingine ambayo ile mwezi mwingine kishaenda kula alafu yani huku kuna kuja taarifa kwamba unapata kitu nani kumbe hakuko sio haki yako. Sasa viwango vitatu kuna kwa mmoja juu cha chini na cha mara nyingi sisi tunalalamika kwa inapofikia kile kiwango cha juu mwanadamu kiwango cha chini anakuvumilia cha kati anasema sema chini kwa chini. Lakini ukiona tena ushafika mahali unapiga makelele watu, ujue sasa imekuwa ni kiwango cha nini? Cha juu kabisa. Na hii inahusu watu wa aina mbalimbali. Wala haina haja ya kusema mtu fulani anahusika au mtu fulani, watu wa aina bali kwenye matenda haya ya ujenzi wa vitu, watu wanakula mapesa chungu nzima. Unaambiwa mradi huu umegharimu bilioni moja, kumbe huo alitokola wapi nusu ya hiyo bilioni? Nusu moja ndio anafanya kazi au robo tu ya hilo ndio kwa kwa mwingine tukikaa kwenye masemo wanatuambia watu wa tunaoita mataifa wa fadhili na mataifa wa sana wanasema tunatolea dunia hapo na commission tunakuja kukusaidia nyinyi kuleteni msaada alafu yule boss anaweza kukusaidia anasema commission yangu ngapi katika huo msaada anataka naye 20% ale yeye na nchi inasaidiwa yeye anataka ale 20% katika msaada. Bara la Afrika na bara la Asia tunaongoza kwa mambo kama haya. Ndio maana tunachelewa sana. Ndio maana nataka kuambia ndugu zangu, maendeleo ya mtu binafsi yanakuwa makubwa kuliko maendeleo ya taifa. Yaani mtu mmoja mmoja ukimtazama anaweza kujitahidi akaendelea kuliko wizara kuliko idara. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna ubadhirifu mwingi na kupambana nao kazi kubwa. Watu wamejisuka, wamejipanga, ni ulaji mwanzo mwisho. Kama nyama inatoka kilo moja hapa mpaka inafika robo inoku kusudiwa ishafika robo kilo. Lakini hapa tukakata gramu 10 baweka. Ikifika kwa pili na gramu 10 nakata baweka. Ikifika kwa tatu gramu 10 na ikifika kwa nne kusudiwa ni robo robo kilo. Tulipata kesi yaone mungu unokuja wanaotoka Manga wale baada ya kungo tatu ndio unokuja wale mungu wale. Wakale na mbuzi watano msikitini. Kitu cha kwanza imamu mekukomole kapusha kwenye memba yungu. Kulo wafaku. Mwazini naya kenda kapukwa kistoto. Akatia ule wafaku. Ala kasama ulo tatu watatu wa kukumu mjie. Kwa wakale wa mbiti hawa. Kini. Ndiyo mbati. Misaada, mipango ya maendeleo, sijirini, yote vinaingia mambo mpaka mnafika mahala ujui mwamini nani. Shehe haminiki, kiongozi haminiki, mwasibu haminiki, kila mmoja balaa. Ikifika hapo jamii imeota, kuiendeleza kwake inakuwa kazi ngumu sana, lakini kuyasema ndio wewe. Na hata ningesema hivi na wewe na wewe unahusika, okay, pote habari na mimi nahusika, lakini tusipe kwa kweli kama hii ndio hali yetu tulio tuliona hata mkitukana na mimi na mimi nakubali matokeo, lakini hii hali kweli waidha kuminaka mutafa hadithi hii imewafikia na Bukhari na Muslim. Hata sasa na kasirika na wewe mwenyewe unasema na wewe unasema okay, haya lakini tulio mizani ukweli wapiriwaya chini
Na katika mapokeo mengine wa insama sala wazama annahu muslim. Hata akifunga na kuswali na kudai kwamba yeye ni Muislamu atakuwa ni mnafiki katika hisabu ya Mwenyezi Mungu akiwa na mambo haya matatu. Au moja kati ya matatu Mwenyezi Mungu atakuwa na. Sisi kwetu tutamwona Muislamu lakini kwa Mwenyezi Mungu ataadhibu akuwa ni mnafiki. Sasa kwa hana zile tabia za Kiislamu za kwetu. وعن حذيفة بن اليمان يقول حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال يمان كسبا حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال ثم نزل القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنة ثم حدثنا عن رفع الأمانة فقال ينام الرجل النوم فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل الوقت ثم ينام النومة فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل أثر المجد أو المحل المجد كجمر دحرجته على رجلك دحرجته على رجلك أو دحرجته إلى سكنة أو إلى فتح إلى فتح دحرجته هذا كان يديك دحرجته ثم يجلسه كل مقابلة دحرجته أو دحرجته وتيه فتح نجو صفا كجمر دحرجته على رجلك فنفط فتراه منتبرا وليس فيه شيء ثم أخذ حصاة فدحرجها على رجله فيصبح الناس يتبايعون فلا يزال احد يؤدي الامانه حتى يقال ان في بني فلان رجلا امينا حتى يقال للرجل ما اجلده ما اظرفه ما اعقله وما تقدمه مثقال حبه من خردل من ايمان ولقد اتى علي زمان وما ابالي انكم بايعتم لكن كان مسلما لا يردنه علي دينه دينه او دينه لا يردنه